أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كزوك موريت مرونغو زن الفيديو يانغو ينين تو يسين كي مونكوتي نكي بريسي الفيديو يانغو ينين خصوصاني سكاو بنزان لغوين وانا نيانغو وكموري خصوصان وانا نيانغو وانغازجا دي هكامة تتانا باهي هكامة انا هيونا نيانغو يانتري كامة دولا غوهر مزرزو وكانا زبارولي وكاتمين غار مزرزو rangu hupata na malidori tawa vingiri hao tu ama wangazja wamula gua wala gonamna ya hukamori mtuwa yeleo uri komori ni ngazja basi stadiri wo perpetue idele ya hukamana vawantuta lorungwa mana jini komori na waswasalia wasile wa masiwa basile namna yode mtuwa wanao. Donc, il y a un truc qui est important, il faut que je corrige la trajectoire. Je suis en train de faire des choses, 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 je suis en na mfanye jitihadi tawantua ilu amba kumori ye masuwa mararu. Ivonjo na nyesizeo kama na hii situasyo ni wantua ivekiwa haru mwainti. Ini riju wavu kawasi mtu kasiju wavani. Azali anome wanawahe. Vawantua si jipermete wa nyesizeo kama na azali nekayo haka anome wanahe pasiku wanahe wasomu. Ani ini ti problemu, ini nekamu kubala mba ini tongo za fami. Fuvedir de cette façon. Bila haru wa jisi wa zirabu. Ngazija wa antu wa soma wa antu wa starabu. Mzuwani vwa. Mwali vwa. Instrongi ya fami. Ta dunia ni nho mki yao. Zi Omar Bongo zoi kama zo babazanti. Neka wakosu utuwa fanya kabisa halu. Bezo mfanya uzor sijuwa. Mbazo msisifanya shu jabari. Na uzunguvu de mfanya o. Tonku. Zama mengoni mwesharia. Mwezi fanya shu nguvu na ujabari. Wamini nguwa klasiku. Mba jeli wami bangu wakamfaume. Jeli bangu wakamfaume wami. Wanyuru nguwa wantua justifiari wana ankli wana. Wami jeli bangu wakamfaume. Ankli yangu natoyurumia. Hikma yangu natoyurumia. Naturege maria bangu si investise. Mwanyisa ni tumfano mdzima. Wami tisome ya moroni. Tisome ya mvuni. Tika moroni. Nyumba nako yenshi. Tinyumba ya shubi na damu. Jeli bangu wakamfaume wami haruma inti. Mengoni mato kuna kusifikirizo yuo, mengoni maprofesa wa mukarasa tasa, na sorenga fedha yuo, sirenani, ili bangwa livo 18 million, zina 25 million, tizinvestise zungu na pesa zangu na tizinvestise sungu lojima sosio, harma imoroni yonzima, wantu kamba de wa kau moroni, waparharma ni baza kondisio wa kenti, nazo kwa zaza skinsi liabu rebo atosliva, ili atosjua ikrea employ tiju, ikrea na ikre basa wanainti de nekale wao msona mba wanawa azali wasifanya wanawa azali pia kawasta mwanamzima ikamba wao entrepreneur pia wa de serikali nho msamjo mnambe do mwanamtiti nti ikamba wao atia pia za claim jo mnanga le de wami mjo mnambia mana wao kuta wazunguazo wafanya kuta zungua basi namwambia wao walio wao wababa walio marais wale na pesa tu jozi ngwa waze investisi wajo jour pare hunu wani sasa wao nkodoyo waona maneka kwa lisa ya nyangu donc nekazi zote za ankli wami nekaya ankli ya amba waye musonga bana ankli mana baya amnome esjeje basi hangujue ni ankli yontinieta manada banasila bezi ni muzurumi ya umu yini musujua amba unu ulaba be musufanya paske kamduka vasi mtuwa shuna amzien dealo mujambi yao donku na mwelewe huka mbana inti yini zini zisi wazraru na wasravani donku wasbi nafsi songwa nezendo watu wa sizo na leo wantu wa mkia wamkia dedini, wamkia Mohamed Soumaïla. Mohamed Soumaïla ika mwengonu mwantua kumnegamba wadu mwenye wenza za anklibe de akata kaupoti. Unu mtuwa, kumori mtuwa ika opoza labda da kanawa anklibe mtuwa ingi hule mtuwa rende. Perende angia sirkali direkte, wengumu wa sirkali sikovano rende hadaba. Basi de wayaja rende hadaba. Waide mtuwa karambi ya mbana, mwidina hiru halidina lahe. Si juwa alamu hiru azala. Vasa vani, sukwatula waharu mwenye sirkala tujora mbe namna kumira azali. Be, kasi juwa na topara vasa varaka juwa mbana karama mwidiri mwire mwiti donku leo basra vani risidunga stongo mitzanza ya mitzanza leo objektivizatu za zangina
vous votez à charia. Donc, vous êtes respecté, vous jouez à charia. Vous êtes respecté, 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 vous êtes Sami nambawaye anklihe ketu la tapara vavo atuenata aone wakati wo 5 ans zo watu na wakati oji prepare. Uwasa wafanye taharaki zo maana za watu jwa sifanya la karuna huwazia paskwe kila mtu anaze position. Biwasara kubali une patient linda 2029 uiji. Mto jwa harna haru wavu morda halu marongo morda halu mwamidusumela rongwa akota alize wantu shulaba vrema be mtu wona wakati wantu wani wajikaza mba wanza ankli vani Rijua mba wengu wa komori mtojua muambi halu paswe kawasi na zaofanya. Kaisika mba kasi jua, wasalea kawasi yelewa, wasalea kasi na zaofanya. Be wasuashashi rielewa wu. Risuruwe zirehe mangali ya nhalini paswe mtojua musurongu wala bdavala mbana. Wantu wakati mtojua musu mesata wana zono yosu wambi antambo. Mtojua ese muambi yezike. Be mwamedusumela wa mtu mwenza ankli. Usubu tukweli urengea ankli ya huitia mwe bokali. Ujo jua mbilo uhima urongua manari. Ari wantu wa hire opposition je prepare vote. Est-ce que nyanguli ni haruma idunia paru kia vote, wantu wa hira opposition je prepare vote. Opposition suwa hira, wajotie les candidatures zao. Msika vales vote eske libru, wajotie. Kavasta mtu kasi elewa. Amba za hijiru 2019, desto hijiru na 2000, za hijiru 2019, za hijiru 2024, desto hijiru na 2020. Na 2000, comment? Na 2025. Donc yo, ne kavo antu waje wa mawazi ya ruma eleksyon wa sija parce que kawasi na shuwa sona tomba lazima nwaje au wajua kama nchungu yo waje wa sija jo waje participe tu atavwe wa dima nanyu mprepare opposition be kawasi mtu mwenza ankli aliona ongo ajo karamjwa ajo fanyi vote na wanyu ce sont pas des eleksyon wanyu ta isharia shushli wababu wo sira antu wajubu zisharia ta shushli wababu jelmako shirespekte chato tosha be kamno shirespekte donc rakohira wantu pia wa Surtout, mordi hali razanyesa, mwili uma morongua. Watu wa ilu amba razi siwa ziraru. Vani bika karisi zisiwa. Watu wa jailu amba na grand komordi hoho. Wasaraba kwa suwa masiwa. Na 2029, mwana mzuwani ya lazima na rume. Atoka wantu wa minto ala limiti. Mto mambi hata azalamba utojua urenge. Talgezela hula shinzuwani. Uli henti. Uhibiez vote sina umbe. Bena ke mzuwani. Dili dinao. Hazizo watu saranye sedimana juu ambapo watu deja wale meo watu watu venza watu wangia na kisiyo be wasi kartozi ya mtu tso konta mbasifanya kisiyo ya be sto ese rezone watu paswe watu wani ini piyesh nwe hivinga vani wataha zirfanya watu uvuvu pare waze warenge yezi warungwa mna rikarfanya hila demana warenge yezi karsuwa varezo disilinda pasi yama i 2029 ije na mbuze sharia kamsi mbuze be 2029 isha mlotale yena tengia Rona mbazangina deza hijiri. Nezo lezi izrili yao. Bero na mbazangina deza hijiri. Inshallah ta'ala. Rwas binafsi. Rahime sawasawa na wadukuzi. Rsaidi. Yana manavu sijuwa mazanklipia. Jospara na vandvon. Ankili za shinzwani. Nerazo na za shmuwadi. Jospara na vandvon. Zima pia paskwe rielo amba kavasi na isu. Avosku yo. Lazima ni mjua mba mwenyeo hii halatu yi dedeni. Sukuyo neka vashadama shtulawa. Topara vursi zemirongu yatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.